karibu. Amen. Mimi pastor niko na usuda. Sasa usuda yangu nilituma na yule sisangu mwenye alipeana fit last month. Pastor sahi amebarikiwa, amenunua. Mwenye ako USA alinunua fit. Oh, anaitwa Charity. Charity aleta viti 10. Sahi pastor amenunua gari ndio hii imeleta hapo sasa. Nanipa wivu. Wivu. Nani anakumbuka nilisema watu waaje madhabahuni wanunue viti na wabarikiwe. Siku ya pili nikaenda nikakaa pale nje kwa prayer garden. Usiku. Nikasema naongea na wanangu, mwana wa madhibao anayeweza kununua kiti kwa hii kanisa anunue. Alikuwa ngambo na akashikia na akatuma pesa na dada yake akaleta hapa. Gari ndio hiyo. Imebeba hao wasasi, huyu ni babangu, huyu ni matainuro wake, na mate, watoto wake ndio wale, wenye alikuambia uombe waende ngambo. Ndio, waende ngambo wote? Eh. Hei, anabaki na nani jama? Hebu nionyeshe hiyo gari. Ndio hii pastor. Ufana. Nzuri kuliko ya pastor gila. Wivu. Wivu. Pastor na mimi naomba ninue yangu. Yako yuko madhabahuni pale. Kama dadako alinunua viti 10, tafuta yako. Sema amen.